Na kule mahakamani ni kuwa mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu Salim Swale na washukiwa wengine watano watazuiliwa hadi kesho wakati mahakama itakapotoa uamuzi kuhusu agizo la kuzuiliwa kwao kwa siku 14 iliyotolewa na idara ya upelelezi wa jinai. Akitoa maelekezo hayo, hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Ben Mark Ehobi alisema hakuwa na muda wa kutoa uamuzi huo kwani ilikuwa ni baada ya saa 11 jioni kufuatia mawasiliano ya muda mrefu upande wa utetezi na upande wa mashtaka. Mahakama itatoa uamuzi iwapo idara ya upelelezi wa jinai itawazuilia washtakiwa hao sita wakisubiri uchunguzi wa madai ya ulaghai. That is, I need time to record statement from main contractors who are based in UAE and who are victims in this case. I also want to obtain company registration details from relevant offices in Kenya, Dubai, and South Africa. Yes, and on the part of the state, we will ask the court to be guided by that application and the affidavit annexed to it, the answers of the IO on the dock as to the compelling reasons he has, and is seeking to have the respondents. Is there anything that was in those statements that led you to believe that there are reasons that would hinder you from recording statements of the main contractor in Dubai if their arrested persons are released? I'm just speaking on A alone, nothing else. To record statements from the main contractor based in UAE and who was also a victim? None whatsoever. So there is no reason. Thank you. I won't want to tell you to come at 9 and then I tell you come later. Okay, okay. So I'm requesting that you just be patient. It's actually late in the day, yeah? So we come back at 2. I'll come up with a very brief ruling. And so that I also, exactly at 2, we hope that we'll be able to access the court.